Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha kesha la asubuhi, ikiwa leo ni Mei 7 mwaka 2023. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema mwangalizi. Ni somo ambalo limejengeka katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika, na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Miongoni mwa wanafunzi wake Kristo, alikuwa kwa kila hali mtunzaji, mbeba mizigo. Alishiriki umaskini wao, alijikana mwenyewe kwa sababu yao. Alitangulia mbele yao apate kulainisha maeneo magumu zaidi, na punde angekamilisha kazi yake duniani kwa kutoa uhai wake. Kanuni ambayo kwayo Kristo alitenda inapasa kuwasukuma washiriki wa kanisa ambalo ni mwili wake. Mpango na msingi wa wokovu ni upendo. Katika ufalme wa Kristo, walio wakuu ni wale wanaofuata mfano ambao ameutoa na kutenda kama wachungaji wa kundi lake. Maneno ya Paulo yanadhihirisha hadhi ya kweli na heshima ya maisha ya Kikristo. Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote, nisitake faida yangu mwenyewe, ila faida yao walio wengi wapate kuokolewa. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 aya ya 19 na Wakorinto wa kwanza sura ya 10 aya ya 33. Katika mambo ya dhamiri, roho lazima iachwe bila kuwekewa vikwazo. Hakuna mtu anayepaswa kutawala akili ya mwingine, kuamua kwa ajili ya mwingine, au kuagiza wajibu wake. Mungu anaipa kila roho uhuru wa kufikiri na kufuata imani, misimamo yake mwenyewe. Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Hakuna mtu mwenye haki ya kuunganisha utu wake mwenyewe katika ule wa mwingine. Katika mambo yote ambapo kanuni inahusika, kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe. Warumi 14 aya 12 na aya 5. Katika ufalme wa Kristo hakuna ukandamizaji, uonevu wa ubwana. Hakuna ulazimishaji wa mwenendo. Malaika wa mbinguni hawaji duniani kutawala na kushurutisha heshima, bali kama wajumbe wa rehema, kushirikiana na wanadamu katika kuinua ubinadamu. Kanuni na maneno halisi ya mafundisho ya Mwokozi katika uzuri wake wa kiungu yalikaa katika kumbukumbu ya mwanafunzi mpendwa. Kwa siku zake za mwisho, mzigo wa ushuhuda wa Yohana kwa makanisa ulikuwa, maana hii ndiyo habari mlioisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 aya ya 11 na ya 16. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, Yesu alitoa upendo ambao daima ulitaka kuwainua waliopotea. Je,
Upendo wangu kwa Yesu unamuinua mtu mwingine yeyote zaidi ya mimi mwenyewe? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, na kwa nukta hiyo ndio mwisho wa kipindi cha kesha la asubuhi siku ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana.